Si kila rafiki anayekucheka anakutakia mema, na si kila anayekuita bro au dada ana nafasi sahihi kwenye safari ya maisha yako. Watu wengi wanaharibiwa si kwa sababu hawana ndoto, bali kwa sababu wana watu waliowazunguka wanaozima ndoto hizo taratibu, bila kelele, bila ugomvi, bila wewe hata kugundua. Kuna marafiki wanaonekana wazuri juu juu, wanakucheta, wanakubaliana na kila unachosema, wanakuambia ipo poa bro, lakini nyuma ya pazia hawana mchango wowote kwenye ukuaji wako. Leo sitazungumzia maadui zako wa wazi. Hapana. Leo nitazungumzia marafiki wa karibu, wale unaowaita familia, wale unaowaamini, wale unaoshiriki nao siri zako. Katika video hii nitakuonesha aina 8 za marafiki ambao ukiacha wakae kwenye maisha yako kwa muda mrefu, ndoto zako hazitakufa ghafla, zitakufa polepole, kimya kimya, mpaka siku moja ujiulize, nilipotea wapi? Kama unataka kulinda malengo yako, ndoto zako na maisha yako ya baadaye, basi video hii ni ya kwako. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe button hapo chini kabla ya kuanza kusikiliza madini ambayo yanaenda kujenga maisha yako. Sasa tuanze. 1. Rafiki wa kukuchelewesha, the time waster. Huyu ni rafiki ambaye kwa nje anaonekana mcheshi na wa karibu, lakini hana mwelekeo wowote maishani. Hana ndoto, hana mpango na hana juhudi za kujijenga. Kila mkikaa pamoja, muda mwingi unaisha kwenye vicheko, gossip na starehe zisizo na faida. Hakuna mazungumzo ya maendeleo, hakuna mawazo ya kesho. Cha hatari zaidi ni pale unapoanza kuzungumzia malengo makubwa. Badala ya kukuunga mkono, anakukatisha tamaa kwa maneno kama acha stress au bado muda upo. Tatizo ni rafiki huyu anakufanya upoteze muda taratibu bila kugundua. Ukwelini, huu muda ni rasilimali isiyorudi. Ukikaa na mtu asiye na mwelekeo, ndoto zako ndizo hulipa gharama. 2. Rafiki wa kukukatisha tamaa. Huyu ni rafiki ambaye kila unapozungumzia ndoto au wazo jipya, majibu yake yanafanana. Atasema, hiyo haiwezekani, au usijisumbue, au watu kama sisi hatuwezi. Kwa maneno yake anaonekana kama anakujali, lakini kwa matokeo anakudhoofisha. Badala ya kukuongezea ujasiri, anapandikiza hofu na mashaka moyoni mwako. Cha muhimu ujue ni hiki: mara nyingi rafiki wa aina hii haogopi wewe ushindwe, anaogopa wewe ujaribu, kwa sababu jaribio lako linamkumbusha uoga wake mwenyewe. Tatizo, anakuvunja moyo kabla hujachukua hatua. Angalizo: kukukatisha tamaa kwake mara nyingi kunatokana na hofu yake binafsi, si nia ya kukulinda. 4. Marafiki watakao kutumia kwa shida zao. Huyu ni rafiki anayekumbuka uwepo wako pale tu anapohitaji kitu. Anaweza kukupigia simu, kukutafuta au kukukaribia, lakini si kwa kukujali, bali kwa kukutumia. Anahitaji msaada wako, muda wako, mawazo yako au rasilimali zako. Lakini wewe ukihitaji msaada, anakuwa na visingizio, anachelewa au anapotea kabisa. Hatari ya rafiki huyu ni kwamba anakufanya ujisikie muhimu, ilhali anakunyima heshima. Unajikuta unatoa kila wakati, lakini hupokei hata nusu ya ulichotoa. Tatizo, anakunyonya nguvu na rasilimali zako bila kujali ustawi wako. Ukweli wa maisha, urafiki wa kweli una usawa. Pale mmoja anapochukua kila kitu bila kurudisha, huo si urafiki, ni matumizi. 5. Marafiki wasio waaminifu, dishonest friends. Huyu ni rafiki ambaye maneno yake na matendo yake haviendi pamoja. Mbele yako anakutakia mema, lakini nyuma yako anabadilika. Anaweza kukuchekea leo, halafu kesho akasimulia siri zako. Anaweza kukuunga mkono mbele ya watu,
lakini akakusaliti pale inapomfaa. Hatari ya rafiki huyu si kelele wala ugomvi. Ni ukosefu wa uaminifu unaokuvunja polepole bila wewe kujua chanzo. Tatizo ni kwamba unashindwa kujua nani yuko upande wako wa kweli. Na ukweli wa maisha ni kwamba urafiki bila uaminifu ni hatari kuliko adui wa wazi, kwa sababu usaliti hutokea pale. 6. Marafiki wakosoaji wa maendeleo yako. Huyu ni rafiki ambaye hapingi makosa yako, anapinga maendeleo yako. Kila hatua unayopiga mbele, yeye huiona kama tatizo. Ukibadilika, anasema umejisahau. Ukianza nidhamu, anasema umeanza kujiona bora. Badala ya kukuunga mkono, anakufanya ujihisi vibaya kwa kukua kwako. Cha hatari ni kwamba ukosoaji wake hujificha nyuma ya jina la ukweli au ushauri. Lakini lengo lake si kukusaidia, ni kukurudisha pale ulipokuwa. Tatizo, anakukatisha tamaa kwa kukufanya uone maendeleo kama kosa. Ukweli wa maisha, si kila anayekukosoa anakujenga. Wengine wanajaribu kulinda nafasi yao katika maisha yako. 7. Rafiki mwenye fitina na maneno. Huyu ni rafiki anayependa kueneza fitna na kuzungumzia wengine. Kwa lugha rahisi katika jamii wanamuita mbea. Kila mazungumzo naye yanaweza kugeuka kuwa drama isiyo na mwisho. Anaonekana mcheshi au mwenye ushauri, lakini maneno yake mara nyingi hujenga misongo na kuvuruga amani. Ukikosea kidogo, huanza kueneza hadithi zisizo sahihi, huku akidhani anakusaidia. Maneno yake yanavuruga mawazo yako na mara nyingine hutuma watu kwenye migongano usiohitaji. Hujui ni lini atatumia taarifa yako kupunguza heshima yako au kuunda mkanganyiko. Tatizo ni kwamba anakuchosha kwa drama na hutumia maneno kukuingiza matatani. Ukweli wa maisha ni kwamba rafiki wa kweli hujenga, si kuharibu. Maneno yenye nguvu ni zawadi, si silaha ya fitina. 8. Rafiki asiyependa maendeleo yako. Huyu ni rafiki ambaye hafurahii kuona unaendelea au kufanikisha malengo yako. Ukifanikiwa, atapunguza mafanikio yako kwa maneno kama bahati tu au haikuwa kubwa. Badala ya kukuunga mkono, anajaribu kukuingiza mashaka na kuonyesha hofu yako binafsi. Anaona ukuaji wako kama tishio kwa nafasi yake au uhusiano wenu. Maneno yake mara nyingi hukufanya ujihisi vibaya au kunyamaza. Kwa kimya, anakurudisha nyuma huku akidhani anakulinda au kukuonya. Kila hatua unayoipiga, anaweza kuwa na uoga wa kuona unafanikiwa zaidi kuliko yeye. Anajaribu kukurudisha kwenye hali ya kawaida ili usifanye tofauti. Tatizo ni kwamba anakufanya ujihisi hatuna uwezo au huna nafasi ya kufanikisha malengo yako. Ukweli wa maisha ni huu: watu hawa wanaopinga maendeleo yako mara nyingi wanajihusisha na hofu zao binafsi, si kukulinda. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Kila hatua unayochukua ni mwanga kwenye maisha yako. Ukipenda ukuaji wa binafsi kila siku na unataka kuona maendeleo kweli, hakikisha unajiunga na familia ya Mwanga wa Jamii. Piga kitufe cha subscribe ili usikose mwanga mpya kila siku. Kila video ni hatua moja mbele kwenye safari yako ya kibinafsi. Weka malengo yako, chukua hatua na usikate tamaa. Tushirikiane kufanikisha ndoto zetu kila siku. Jiunge nasi, tusonge mbele pamoja na uwe bora zaidi kila siku.